Namna pekee ambayo tunaweza kutunza tulivyo navyo na kuweza kupata vingine, lakini pia na kuviongeza tulivyo navyo, kwanza kabisa kutoa zaka. Kwa wale tunaomwamini Mungu, tunajua nguvu ya zaka. Tunajua namna ambavyo zaka ina uwezo kutunza kazi, kutunza biashara, kutunza fedha, lakini pia namna ambavyo Mungu anaitumia kuweza kulinda na kuzuia maadui wanaweza kushambulia kazi yako au kitu ulicho nacho. Lakini namna nyingine ya kulinda ulicho nacho ni kumshukuru Mungu. Wote wanaolalamika wanazuia na wanafanya vile walivyo navyo viondoke. Lakini namna nyingine ya kuongeza kile ulicho nacho, iwe ni biashara, iwe ni pesa, ni kutoa. Kadri unavyotoa, ndivyo kadri unavyofungua milango ya kupata. Kadri unavyowapa wengine, ndivyo nao watakavyopata. Kwa hiyo, jambo la kwanza ni kumtolea Mungu zaka. La pili ni kuwa na shukrani. Mshukuru Mungu kwa kile ulicho nacho, kwa kile alichokupa. Achana na kufocus kwa vile ambavyo hujavipata. Kufocus na vile ambavyo umevikosa. Focus kwenye vile ulivyo navyo. Utapata kile unachokihitaji, kwa sababu ni moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani unatunza kile ulicho nacho, lakini unakupa nafasi ya kupata vile ambavyo umemuomba Mungu. Jambo la tatu, hakikisha unatoa. Unakuwa mtoaji. Utoaji unaongeza kwenye vile ulivyo navyo.